Mito Rizote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili usilikuwa. Inaelezwa kuwa aliyekuwa kaimu mwenyekiti wa Simba Salim Abdalla try again amependekezwa kuchukua nafasi ya aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Swedi Mkwabi ambaye amejiuzuru jana. Taarifa za ndani ya klabu ya Simba zinasema kuwa bodi ya wakurugenzi imemshauri try again agombee nafasi hiyo pindi muda wa uchaguzi utakapowadia. Mapendekezo hayo inaelezwa yametokana na namna try again alivyoiongoza Simba vizuri wakati akikaimu nafasi ya Evans Aveva aliyekuwa rais wa Simba wakati huo. Klabu hiyo kongwe sasa itaendelea na majukumu yake bila ya kuwa na mwenyekiti kufuatia kujiondoa kwa Nkwabi ambaye hajamaliza hata mwaka mmoja tangu kuchaguliwa kwake.